Na tuko na MD producer ambaye pia ni mzazi wa yule ambaye leo tunafanya shughuli yake hapa Dogo Rich. Inakuaje? Safi sana brother, inakuaje? Kama kazi. Au vipi? Hebu niambie kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya siku ya leo yani wacha usingizi wako uje kwenye shughuli ya Dogo Rich. Yeah, hii shughuli inanihusu 100% kwa sababu huyu kwanza kila mtu anajua kwamba ni mwanangu, tumetoka miaka mingi sana. Long time ago. Since miaka karibu tunaelekea kufikia 10 sasa hivi. So inanihusu sana na ni ngoma ambayo nimefanya mimi ambayo inakuja kulaunchiwa leo Cartes of Radio Kaya kama ka okay. Ama kao ma yeah. Ndio hivi tunavyotona tumefika hapa lazima tusupport watoto wa Pepe yeah. Ama vipi yeah. Kabla ya hii lakini alifanya press conference ambayo alikuwa anatangaza kwamba leo kutakuwa na shughuli fulani hiyo launching ya hiyo ngoma bana, lakini kwenye ile press conference tulitarajia pengine kama utakuja lakini haukuja. Kitu gani kilikuzuia pengine? Natural calamities. Yaani sababu ambazo haziwezi kuepukika ndo zilinzuia. Unajua mpia ni family man ama vipi? Kuna vitu vingine lazima unavipatia kipaumbele kwa sababu uliambiwa na katika maisha family first ama vipi? Ingawaje ile ilikuwa inanihusu sana na ningependa sana kuwa pale, lakini ukiona kama nimekosekana basi kuna jambo la maana sana limenifanya kama mpaka sijatokezea. Lakini hiyo lazima kila kitu anachokifanya yule ni mwanangu lazima niwe na full support. Mimi ndio support ya kwanza ndio watu watamjua kwanza. Unajua hivyo? Lakini kwenye press conference hiyo bana kuna vitu ambavyo Dogo Rich alizungumza. Sijui kama kwanza umepata nafasi ya kusikiliza yote hiyo interview yake. Pengine bado sijasikia kwa sababu unajua mimi ni busy man. Toa kazi pale nasumbuka kishenzi kazini kichwa kinauma. Sasa ukipata nafasi ni kupumzika tunakurudi kazini. Labda unijuze. Kuna baadhi ya kauli ambazo alizungumza na baadhi ya mashabiki wakawa nahisi kwamba hajaongea vizuri. Okay. Kuna vitu alitaja kwamba kwenye mziki wa Dallas Records amehusika sana 99.9%. Yaani hiyo inamaanisha kwamba kuna vile ambavyo pia hata beat producer pengine yani hajahusika vile. 99.9%. Wewe unaichukuliaje kwa sababu pia alitaja kwamba wasanii wawili ambaye ni Winter na Adasa amehusika 99.9% katika kutayarisha nyimbo zao. Kuhusika lazima unajua pili ni studio. Na sote ni mbogi ya studio. Studio usidanganywe hata studio. Hakuna studio hata moja mtu anafanya mziki peke yake. Hata Wasafi peke yao. Hakuna mtu anaandika ngoma yake full mwanzo mwisho. Wanakuaga wanakutana pale kama wasanii wote. Ngoma moja ikisha ujue kuna michango ya watu wengi sana. Ama vipi? So kwa sababu hiyo kuna mtu mbaya. Hakuna mtu ajui kwamba Richie ni mwandishi. Na kama mtu ajui kwamba Richie ni mwandishi basi hayuko kwenye ulingo wa sana. Ama vipi? So japo ni mwandishi anasaidia kiwango chake. So hiyo labda 99.9 unajua ni mtu anaweza kuongea tu kitu, lakini ukweli ni kwamba sote tunasaidiana. Ataza kwake pia tunamsaidia kama kwa hivyo hakuna lawama. Siani hakuna lawama, wacha ongee ni mwanangu. Haina shida kabisa hiyo. Haina shida kabisa. Labda mashabiki tu labda wanakuwa na wasiwasi, lakini wacha wao wasiwe ndani ya muziki sana, wasikize tu matokeo. Maana hao ndio yao. Mashabiki kazi yao matokeo tu. Bado niko nawe mzee. Kuna kauli pia aliongezea akasema kwamba kuna time alihisi kwamba yeye amekuwa mkubwa wa Dallas, kwa hivyo yani anapaswa kuondoka achie nafasi wasanii wengine waendelee. Kabisa, mtu akiwa mkubwa bro anatafuta green pasture. Sisi tuko hapa kuwapa watoto mgongo wakikanyaga wapande waende mbele. Sio kubakia pale pale kila siku. Haifai vile. Akienda mahali pazuri bro ndio tunafurahi yetu hiyo. Ama vipi? Mtu kio mkubwa sana usibakie kwa nyota, ukikua sana sunachiwa na mzazi. Ama sasa unaweza rudi kwa madhako. Unaweza rudi kwa madhako sasa kutafuta chakula. Ama nasema urongo. Wachana mambo mjini. Urudi kwa madhako aende kule. Waweza tena. Ushakuwa anakuachia. Hata kuku ukishakuwa faranga kishakuwa kikubwa anakitimua. Kuna wenzako pia wanataka kutooa. Lakini anakaribishwa sasa ametoka hata hawezi toka Dallas. Dallas atatoka labda kurekodi, lakini ndani yake mpaka roho yake Dallas si Dallas. Dallas ni jungle imbalishwa jina tu. Unajua? Kwa sababu Jungle Masters ule msitu tu ndio imbalishwa jina. Lakini sasa unajua kwamba kuanzia jungle ndio wale mpaka wakawa Dallas. Kwa hivyo tumbalisha tu jina, lakini sisi ni wana wale. Hatuwezi kuachana, usidanganye na mtu. Tutakosana tu lakini hatuwezi kuachana. Alafu ushabiki ukosa kutuelewa, utaona kesho tumerudiana alafu utashangaa. Kwa hiyo hiyo achana na sisi kabisa, yani hiyo watu wa chesis. Kwenye swali langu la mwisho before pengine wanzangu waulize maswali. Kuna tetesi zilivuma hapo nyuma ama stories kwamba Dallas ilishaisha baada ya Dasa kuondoka, vitu kama hivyo. Ikawa imebaki kadala vitu kama hivyo.
jana umeachia kuna demu fulani ya Shilepina ambaye ameachia ngoma. Ndio. Alafu wewe umeshirikishwa mle ndani pia. Tukakuona umeimbaimba mle yani vitu vingine amazing sana. Eh, na hisi kwamba pengine ni kwa sababu yani wameondoka vigogo kina Richie kina Adasa pale hawako sana, ndio maana umeingia mwenyewe sasa kuimba. Wewe unahisi vipi? Yaani ndio mimi nauliza ni kweli hivyo? Sasa acha nikupe jibu. Inabidi umeingia mwenyewe yani. Oh, nikujibu. Wale watoto ambao wa Dallas nani aliwakuza? Yes. Ni mimi eh. Kwa hiyo naweza kukuza mtu mwingine, si ndio? Unaamini hivyo? Upo. Ni upo eh? Upo. Yes. So kwa hivyo tuwezisha. Si ndio? Hiyo ndio hilo ndio jibu tu. Yeah. Yaani hapa kitoka chuma panaingia chuma. Mm. Mm. Maraka hata chuma kinaweza kutoka pale na kikafifia. Mm. Kikirudi na kipaka mafuta kina shine. Mm. Mm. Pale hapa izisha mzee, ni msitu ule. Alafu ni kama umemwiga producer T, ameanza kuimba, na wewe sasa ndio umeingia ndani. Mimi sijaimba. Unafanya nini? Ile ni faa kusaidia mtoto. Eh. Yeah. Nifaa kumsaidia mtoto kwa sababu angalia. Sangine pia na chipi tu ile kumpea push ile mtoto asonge mbele, lakini mimi si mwimbaji. Mimi siwezi kuwa msanii. Wapo wengi wasanii wa gika ambao wameimba. Mbona hujafanya hivyo umefanya kwa huwa Shilei? Kwa sababu Shilei alikuwa anahitaji kweli. Yeye ukimwangalia si mwimbaji, yule ni rapper. Mm. Sawa? So katika mimi kufanya vile ni kwamba mimi nitakuwa singer yawe rapper. Mm. Alafu ni kwa sababu nina jina mimi. Mm. Urongo. So unajua ule nani namchukua na mweka juu dakika ngapi? Kwa sababu mimi niko pale ndani. Unaona unaniuliza swali? Kwa sababu na uzito wangu. Mm. Ndio kwa sababu nikaamua kuchip in nimtoe haraka haraka. Ama vipi? Lakini MD katika kila studio kuna msanii ambaye anawakilisha nembo ya studio. Mm. Tukija kubwa wapo wasanii akina Echo, tukienda kwa Ba Nelson, kuna Nasha Travis. Dallas sasa hivi baada ya Dogo Richie na Adasa kuondoka, ni msanii yupi ambaye anawakilisha nembo ya Dallas Records? Huyo Nasha Travis alitoka wapi? Yuko kwa Ba Nelson Empire. Alitoka wapi? Alitoka wapi Mwanza? Kutoka Mtwapa. Anaogopa huyo. Anaogopa, mseme ukweli. Angalia, hili ndio chimbuko la wasanii. Wacha nikwambie, wacha nikwambie ukweli. Wale wasanii wengi ambao wanatoboa, wanaoanza, sisemi producer kwenda kuchukua msanii ambaye ashapikwa. Hapana. Ule ambaye alikuwa hajulikani, anavaa champali mpaka vairibu. Ndio mimi ni kazi yangu, sawa eh? So kwa hiyo mimi huwezi kunicompare na mtu ambaye anaenda kuchukua mtoto. Tena angalia, wacha nikwambie kauli mbiu. Ni kwamba mimi ndo naanzi, alafu wengine wanachuku. Hebu nirudie swali lako, labda nimesahau. Nimesahau kidogo. Nimesema katika kila studio kuna okay. So ukiona kama hivyo, ujue hata zile studio ambazo kuna wasanii wengi utakuta kuna mimi ndani. Sawa eh? Utanikuta mimi ndani. Nimeivisha ndo wakachuku. Kwa sababu sasa bado niko na Winter. Ama vipi? Bado niko na Winter. Ndani bado kuna Momox. Ndani bado kuna watoto ambao wajui ambao wanakuja pole pole. Hey, kina Stanley bado wako Ra Stanley wako wale kuna bado tu na bado unakuja kumwandalisha hapa ni wapi? Alikuwa Dallas? Alikuwa huko. Sasa ni kama tumemuuza eh. Yaani tumeuza mpaka player ama vipi? Bonge la nini? Opkali. Kuna tetesi fulani hapa nilikuwa nilipiga story na Fateza. Akasema kuwa akatoa tetesi kuwa wasanii wapo Mombasa mko chini sana, yani mko chini kwa sababu kuwa mmepotelea kwa mshene badala na muziki. Unaweza sema nini kuhusu hiyo tetesi ya sana katesi? Sana mimi niko studio sana, mshene sijui nitaitoa wapi. Maanake hata ukiniuliza story zangu hazijulikani na mtu yote. Mimi niko studio full time, nakesha naamka nakesha. Hiyo mshene ukiniuliza mimi siwezi kuelewa kabisa, maanake skate kijueni. Sijawahi kaa kijueni. Kwa maoni yako kwa wasanii hapa Mombasa, unaweza ongelea vipi kuhusu wasanii wa Mombasa? Yani hawako vile wasanii huko Nairobi. Shida inaweza kuwa ni nini hapa? Hawako kivipi? Yaani atuseme hawajainuka vile kama wale wasanii wote huko Nairobi, wengi wao wanatoka Mombasa, unajua hivyo. Ukimtaja Masauti ambao mnamsikia sana alichimbukia huko, ndio tukawa. Yaani tuseme sisi ndio tunaanzisha, wanachukua wao. Hoti ile ni wapi? Hapa Mombasa. Kelechi ni wapi? Masauti. Sasa ukiniambia wasanii wa Nairobi, hebu labda utaniambia wewe. Shida ni kuwa inasemekana kuna kama tetesi msanii akiinuka kidogo hivi anaenda Nairobi, ana imani kuwa Nairobi ndio chimbuko kubwa sana na hapa Mombasa. Kwa sababu Mombasa bado hakuna watu ambao wanaweza kushikilia msanii na wakamshikilia kinguvu. Ushaelewa? Alafu pia kumbuka Nairobi ni capital city. Kupigana nao pia ni ngumu. Lakini hapa tunaweza tukipata the correct inaitwa nini? Yaani unaona kuna watu wanatushikilia na tunashukuru Mungu sana. Lakini watu wengi sana huko Mombasa wale wawekezaji
huwa hawajaaminia kwamba hapa watu wanaweza katoboa. Sasa wawekezaji wakikuwa kikweli kwa sababu gani mbona msanii achukuliwe na mwekezaji wa Nairobi kwa sababu ameona nini ndani yake? Na kimchukua akimpeleka Nairobi anawekeza na msanii anatoboa. Sasa ni hapa tuna wawekezaji wa kikweli. Sisi tuna talenti za kutosha. Yaani kwanza sisi ndio tumeiva kushenzi yani. Lakini sasa utakuta kwamba hakuna wawekezaji. So kwa hivyo sisi tunang'ang'ana tulivyo. Muziki unahitaji hela, unahitaji akili na strategy. Hawezi toboa hivi hivi. Ama vipi? Kuna mshale bora mchuni. Yo. Ni swali moja tu nakuuliza hivi. Umekuwa kwa game over 10 years. Umetoa wasanii wengi, bwana enzi za kina Daddy Sele, bwana enzi za kina Sorry Boy, bwana mpaka sasa bado uko relevant kwa game mzee. Labda siri ni nini? Utubie tu siri. Labda siri ni nini sasa? Siri yangu siwezi jua sana, lakini mimi najua hata kuna siku nilikuwa naojua na Robbie Dallas wa Kaya nikamjibu hivyo hivyo. Kuwa relevant ni kuwa unaweza kutoa msanii mpya kila mwaka. Unashaona? Wakati unatoa msanii mpya mdogo, wakati anakuwa wewe unakuwa na yeye. So akianza kukua tu na wewe unakuwa. So next time hata akifikia mkubwa ukichukua mwingine akianza kukua bado jina lako liko pale pale unakuwa na yeye. Sio tu umemtegemea mtu mmoja mpaka udedi kama chawa ama kupe. Hata. Bwana shukrani sana kwa muda wako producer MD. Thank you bro. Tupigia kapila basi lengo majana na. Ai changanya. Agiza we upewe. Ai changanya. Leta tulewe. Au sio? Ndio hivyo. Cha mwisho unamwambia nini Dogo Richie siku ya leo kwa kila mtu anafanya? Na mwisho mtoto wangu good luck yani, na katika mapenzi yote na Mwenyezi Mungu vile tulivyopanga tangu tulipokuwa tumeanza yani, naona ndoto zinatimia. Na nashukuru Mungu sana Radio Kaya kwa kufanikisha jambo hili. Nashukuru sana kwa sababu hizi ndio ndoto ambazo tulikuwa tunaziomba. Msanii wangu mtoto wangu afike mahali. Na hii ya leo ni baraka te. Nawapenda nyote jamaa. Shukrani.